Wengineko, vijana katika eneo la Loitokitok, kaunti ya Kajiado, wametakiwa kutafuta ushauri wanapokabiliwa na changamoto maishani badala ya kujiingiza kwenye uraibu wa mihadarati ambao baadaye husababisha msongo wa mawazo. Uchunguzi uliofanywa hivi majuzi umebaini kuwa uraibu wa mihadarati umesababisha vijana wengi kukumbwa na matatizo ya kiakili. Vijana 50 waliopokea ushauri na saha kutokana na msongo wa mawazo wamebuni kundi kwa jina Mashujaa wa Msongo wa Mawazo, ambalo lengo lake ni kuwapa matumaini vijana waliotekwa na ulevi na mihadarati. Yesu nipende leo. Vijana hao wanashauriwa na wataalamu huku wakiendelea na juhudi za kujinasua kutoka kwa uraibu huo. Tutafute jinsi ya kusaidia hawa vijana. Kwa hivyo ninaomba serikali kama inaweza kusaidia hawa vijana wetu, kwa sababu hawa vijana wetu wako na vipawa. Kama wale katika hii kikundi ambacho ni cha Depression Warriors, kuna waibaji, kuna wengine wako na maono mengi sana ambao ni future ya kesho. Kundi hilo linatoa uhamasisho kwa vijana vijijini dhidi ya utumizi wa dawa za kulevya. Vijana wengi katika eneo hili wamekumbwa na msongo wa mawazo kutokana na changamoto wanazopitia shuleni na hata nyumbani mwao. Eneo la mpaka kati ya Kenya na Tanzania limetajwa kuwa mapito ya ulaguzi wa dawa za kulevya katika kanda hii. Mihadarati inatoka katika nchi jirani na inaingia hapa Kenya. Na kwa hivyo kwa sababu na inapitia katika panya routes. Na kwa hivyo hiyo inachangia vijana kujiingiza katika ile hali ya ulevi. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, jina langu ni Love Miriam.